Sefu, mambo vipi? Safi, habari kaka. Salama, uko vizuri kabisa? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko vizuri. Huku kwenye taarifa za kimichezo, bwana, wekundu wa Msimbazi wameachana na meneja mkuu Dimitar Pantev. Wengine walikuwa wanamuita Matatu. Huenda shida hasa ya Simba ilikuwa kwa Matatu ama Matatu wamefanywa kafara? Mimi ni mwalimu. Kiasili kwenye mpira ni mwalimu, labda nikupe mwangaza wa hili. Hakujawahi kuwa na kocha mbaya katika mpira, hapana. Isipokuwa muda gani na matumizi yapi kwa kocha ndio tatizo. Lakini swali la kawaida la Pantev kwa viongozi halina jibu. Labda tuanze kuelewana kidogo. Yaani hatuna kiongozi yoyote wa Simba tunaweza kumuoji swali la Pantev likakosa jibu. Ngoja nikushtue katika hili juu ya ualimu. Kazi ya mwalimu yoyote wa mpira duniani ni kutoa mpira kutoka kwa golikipa kwenda kwa mabeki wa kati, central beki na mwenzie. Otherwise mawing kwa sasa namba 3 na namba 2. Kwa sasa ni mawing kwenye mpira wa modern. Mpaka kufika hatua ya mwisho kwa adui, ikitengenezwa pasi ya mwisho, kazi ya mwalimu inakuwa imekwisha. Sasa tactically ni kazi ya wachezaji. Kwa ukiniuliza mimi, Pantev ndo mtu pekee mpaka sasa ametengeneza nafasi nyingi kuliko mtu mwingine, lakini matumizi yake ni madogo kuliko mwingine. Sasa nikipeleka swali hili kiufundi kwa viongozi wa Simba, nadhani hayana majibu. Mimi muono wangu ni huo kwa Pantev. Isipokuwa sijui niendelee kaka. Mpira wa Tanzania, sizungumzi Kenya kwa sababu sifahamu, Rwanda na Burundi sijui. Ni mpira ambao namba kubwa 70% uko katika siasa na midomo ya watu ambao wamepata mamlaka ya kuusemea mpira kabla ya kuujua. Tatizo ndo linapoanza. Nitumie mfano wa kawaida. Ufahamu wangu mimi, mtu anapoitwa mchambuzi, kazi yake baada ya mechi kiujumla imekwisha, yeye kuzungumzia mechi. Nani amekimbia zaidi? Nani amepiga pasi nyingi? Mwalimu ametumia falsafa gani katika kuendea mechi? Awe ameshinda au amefungwa. Sio kwa nchi yetu sasa, hapana. Nchi yetu iko hivi. Mimi hapa unainioji, mimi natafuta umaarufu. Hii ndo nchi yetu sasa. Ili niwe maarufu, muda huu nikizungumzia vibaya Simba, nikabaki na Yanga, hata kama sio shabiki nakuwa maarufu automatic. Katika comment chini watu watanisifia. Ili uitwe unajua mpira, umdosari yule anayeonekana hayuko sawa sawa na umsifu anayeonekana yuko sawa sawa, unaonekana unajua mpira. Swali langu sasa la kimpira linaanzia hapa. Nadhani ndio tatizo lilipoanzia. Kwa sasa Tanzania hakuna timu mbovu kama Simba. Hayo ni kwa upande wako sasa. Si ndio yanaosemwa na mimi na share nao, tutafika tu mwisho. Mimi natumia akili sana kwenye kufanya vitu vyangu. Mimi ni Muislamu, nitakusaidia na tutakwenda kuzungumza. Kabla ya kulala wanamwambia Mungu maneno mangapi? Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Mimi sijawahi kuomba hela. Hela kaa nayo wewe, utanipa tu hata posho. Mimi nataka elimu na nijue vitu. Ukizungumza timu mbaya miongoni na mbovu kwa wachambuzi, kwa watu wengine wote, namba 1 ni timu gani? Simba kwa sasa. Yaani Simba akiwa nafasi ya pili katika ligi, Simba anaonekana ni mtu aliyefeli kabisa. Ilhali Yanga hana haki ya kuchukua ligi, si ndio? Ikiwa Yanga anayo haki, baki Simba anaweza kuwa wa pili kwa namna ya kimpira. Ila akiwa Azam ya pili, yani Simba itakuwa ni timu mbovu kuliko timu nyingine zote. Hata hizi ambazo wamezivuka haziitwi tena kuwa timu. Haya ni mambo yamepangwa my brother. Hii ni siasa ipo. Kuna kipindi niliwahi kuzungumza, leo niwe muoga kidogo. Nilisema hivi, baadhi ya viongozi ambao wanahisi hawaitakii mema Simba, mimi nasema wanaua mpira wa Tanzania. Ngoja nitumie mfano huu. Simba amekosa ubingwa muda gani? Misimu 4. Unakumbuka alivyofanya vizuri klabu bingwa katika hii misimu 4? Unakumbuka? Amecheza robo ngapi? 3 na finali. Huyu ndio mtu mwenye timu mbovu kuliko watu wengine? Hivi kweli ni sawa sawa? Si sawa. Tatizo nini? Watu waache siasa. Yaani waupe mpira ruksa ufanye kazi. Umenielewa vizuri? Watu wamethubutu kutuambia igeni kwa Yanga, igeni kwa Yanga, igeni. Mimi nimesikia mpaka kutoka kwa baadhi ya watu ambao nawaamini. Narudisha swali kwako na wanaonisikiliza. Huyu aliyecheza robo finali 3 na finali 1, bingwa amepata hiyo? Bingwa amecheza hizo? Mwaka jana si ametoka makundi? Haikuwa muujiza. Hata maiki yako wewe kumhoji mtu kama muujiza, si ndio? Ikitokea Simba ikucheza makundi itaitwaje? Tuache siasa, tupishe mpira ufanye kazi. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mwalimu kaka, na kurudia mara 10. Ukileta maiki yako, mimi ni mwalimu. Kuna muda na uruhusu mpira ufanye kazi kama mpira. Sasa tatizo liloko kwa Simba, watu wameimbishwa nyimbo sio zao.
Umenielewa? Na ukaenda kusema kweli unakuwa chawa wa Mangungu. Hata mimi hapa nikisema kweli, kasome comment nitakavotukanwa, nitakuwa chawa. Watu wameacha uasilia katika mpira, wameimbishwa nyimbo sio zao. Na bahati mbaya nilitoka kusema muda fulani na ndugu yangu, umenielewa, nilimwambia hakuna watu wa hovyo kama influencer wa Simba. Mimi nakueleza my brother. Hawajui wanachokisema, hawajawahi kuhitaji na wanachokisema, na hawakujipanga wakati wanakuja kusema. Yani influencer wa Simba anaamka asubuhi anasema Simba inashinda, Simba baada ya matokeo ikifeli anasema hakuna timu mbovu kama Simba, kesho akipewa maiki anasema Mangungu wafai. Kaka, unaweza kuimba nyimbo 20 kwa pamoja zikapata matokeo? Imba moja kwanza tumalize, hii moja ikiisha uimbe nyimbo nyingine. Ni baada ya mechi ya kimataifa imekwisha. Bahati nzuri mimi ni mkulima, nilikuwa niko kijijini. Sawa? Nikachukua mitandao ya kijamii ikiwemo television yako na nyingine. Nikawa napitia, nikashangaa my brother. Mtu ambaye naamini anafahamu mpira akawa anapiga kelele. Sasa kocha amekuwa muanga kwa sababu watu wengi wanapiga kelele wasizozijua. Sasa wanaopigiwa kelele si wako kisheria na wana haki. Wanaona tutafute mlango wa kujificha angalau kupunguza ukali wa mwalimu. Ameondolewa kwa sababu ya kuficha maovu ya watu wengine. Umenielewa? Akaondoka mwalimu kwa sababu ya kufanya kitu anachokitaka. Mwalimu wa Simba ana miezi mingapi toka amekuja? Kuna mwalimu anaweza kuweka mfumo katika timu mwezi mmoja? Hebu nitafutie dunia ni nani? Mbona kuna muda tunavumilia, tunasema tumpe mitatu na kuendelea? Kwa nini kuna wakati tunataja mitatu na kuna wakati hatuitaki? Wakati tunaotaja miezi mitatu na kuendelea, manake mashabiki wote tumekubaliana tuivumilie timu. Mwalimu huyu angekuja mwaka jana wakati tulikuwa na slogan ya kujenga timu, angeondoka. Kwa sababu tuliokuwa naye tulikubaliana tumpe timu ajenge. Tukarudi na slogan nyingine bila ya kujali tuko na yule au mtu mwingine. Tukawa tunataka mataji, tukamkabidhi jukumu ambalo hakuna mtu yoyote katika ulimwengu mpira anaweza kufanyaje? Kulifanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, mimi mwandishi, ni kuwa hao watu wa Simba waache kuimba nyimbo sio zao. Sisi tuna katiba Simba, A, tuna muongozo Simba, B, tuna mila na desturi Simba 3. Basi turudini humo tukaishi katika muongozo, katiba na mila na desturi yetu. Alafu humo tutaenda kukosoana. Bahati mbaya zaidi, hatuwezi kuijenga Simba kwa kutumia vyombo vya habari kwenda kukosoa. Simba ni miongoni mwa vilabu bora mimi naamini barani Afrika. Yani hata ukimpa namba 5 unaona kuwa unampunja. Ni kutokana tu na numbers inamtaka akae nafasi. Lakini Simba inaweza kuwa klabu ya hovyo Afrika kama hizi siasa zitaendelea. Nataka nimalizie kukukumbusha, kama una swali jingine utanioje. Timu zote ambazo serikali ilitia mgongo kuziweka mgongoni ili kudosari timu nyingine zimekufa vibaya sana, hazina hali. Na Tanzania inaweza kutokea muda wowote. Umenielewa? Sio kwamba kutatokea jambo jingine. Huwezi, kwa sababu kuna muda mpira utataka nafasi. Hapa Kongo kuna muda FC Vita walimlazimisha. FC Vita ni timu ya serikali tu. Haina tofauti na wenzetu wenye nembo ya mwenge. Sitaki kutaja vilabu. Sio kuonekana kaja kutaja watu. Umeelewa vizuri, wanadeka kwa serikali. Vita ikataka kumtoa TP Engreba Mazembe kwa fitina ambayo fitina hiyo naiona kwa Mohamed Dewji Mo. Lakini Vita ndo ikawa hoi mara 3 ya TP Mazembe kwa sababu Mungu humnyanyua anayemtaka ni katika ridhaa yake na humshusha anayetaka uwezi. Yani kuishusha Simba ni sawa na kupata dhambi my brother. Nipokee swali jingine kwako. Nilikuwa nasawazisha hilo. Sawa. Sefu, taarifa za Simba nyingi zimekuwa zikivuja hasa kwa upande wa pili. Huenda hii ndio tatizo ama changamoto kubwa ambayo inaitokea Simba, maana taarifa zao zinajulikana kabla hata hawajamaliza kikao. Viongozi mnapokuwa mko pamoja hivi, alafu mkaletewa vita. Msipotengeneza umoja wenu, kati yenu kuna mtu anajitetea kwa kuwa anatoa taarifa ili hao wakiondoka yeye aonekane mwema. Nimeeleweka? Michezo haja kuelewa vizuri. Viongozi tuko 30. Alafu sisi tumeletewa fitina. Hatukuibeba sasa tukajadiliana kwa pamoja kwamba hii ni fitina tuitengeneze. Baada yake mimi wa kwanza na hofu. Tukiondoka tusiondoke kundi zima. Mimi na kwa guest na nyinyi, yani mimi ndo naanza kutoa taarifa ili likitokea tatizo mimi nibaki. Sasa niutumie mfano huu nisitaje majina. Kuna mtu mmoja aliwahi kuiba fedha nyingi sana za TFF. Mtu wa chini yake akapima akajua muda unaokuja na mimi nitakuwa ni muhanga. Sasa mimi najiengua, mimi ndo natoa taarifa za huyu mwenyekiti wa TFF. Ulipokuja uchaguzi mwingine ukamchukua huyo mtu ukampa mamlaka makubwa. Kwa nini? Kwa sababu alitetea TFF. Kwa Simba iko tofauti. Yani fitina inayokuja kwa Simba ni kubwa kuliko wewe unavyofikiri. Na inafanywa na Yanga na baadhi ya watu wasioitakia mema Simba, lakini wanayo mamlaka. Sasa tuache sije tukakamatwa.
dunia imebadilika. Wakiniuliza nitasema mimi niliropoka tu. Sawa? Ili nijitetee. Sasa hawa baada ya kufanikiwa kuingiza fitina, sio virusi, Simba haina kirusi. Simba tumeimbishwa nyimbo ambayo sio yetu. Hata kuna watu katika Simba wanafikiria hawa jamaa na nguvu walionayo na nyimbo hii tunayoimbishwa. Mimi nikibaki hapa nilipo, vipi siku hawa wakiwa wanaondoka na mimi usalama wangu ili nitengeneze ugali mimi ndo navujisha. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wa Simba kwa kujihami tu wanavujisha ya mambo. Njia rahisi ya kutengeneza hili jambo. Slogan ya Simba wanasemaje? Nguvu kutoka kwa sisi mashabiki wa kawaida. Nimesikia kuna watu wanasema tutaisusia Simba kuto kuingia. Bahati mbaya ratiba ya TFF na namba ya mpira, wewe uingie na usiingie Simba watacheza. Umenielewa? Kama hutotumia wasaa wako kuifanikisha Simba, bado utalia tena kwa kukosa ubingwa, na utalia tena kwa kufukuza makocha, na utalia kwa kumuondoa Mo. Njia pekee inawasalimisha watu wa Simba ni kurudi wakae pamoja. Tena sio viongozi afu hawajajua maskini. Sisi tuimbe nyimbo, viongozi wakisikia nyimbo hiyo hata mnafiki anaogopa kwenda kutoa unafiki. Mwisho ni kumalizie katika hoja hii ulionambia. Kuna mtu mmoja mimi nampenda sana, lakini wakati ule alitumika vibaya, anaitwa Mkwabi. Mkwabi aliondolewa na Muhammad katika falsafa za lugha. Muhammad anasema kupanda na mtu jahazi ambayo anaitoboa na muona ni heri nishuke maji mafupi kuliko yakawa marefu. Si tukaelewa kwamba Mkwabi wewe ni tatizo kwa sababu una udugu na Kilomoni na mambo yamekuwa mabaya. Sio, umenielewa brother? Mkwabi ni mtu kuna muda alikuwa analeta shida, lakini angalia ilivyo. Sababu ni mwanadamu, alikosea akarudi akatuambia jamani hapana. Katika hili mimi nilikosea lakini nataka tuwe wamoja. Tukatengeneza slogan yetu ya nguvu moja. Sasa sisi ndo tunapasa kutengeneza nguvu moja, alafu tupeleke ujumbe. Na kwa kuwastua pia wanachama na mashabiki wa Simba wanaodhani sisi ni mamluki. Mimi nasema hivi, kwa mujibu wa katiba Simba tulifanya uchaguzi. Akashinda aliyeshinda. Na sheria za FIFA haziruhusu kufanya mageuzi yoyote. Basi labda uitishwe mkutano wa dharura tukaseme ya mambo yetu. Tofauti na hivyo, tunapoendelea kupiga kelele juu ya viongozi ambao wapo kikatiba na kutoka hawawezi, ndo tunateketeza timu yetu. Jamani, mimi ndo napenda ujue timu. Sitaki unafiki. Mimi sitaki kukaa kumuonyesha kidole kiongozi yoyote ya Simba kwa sababu katiba imewaelekeza kuwepo walipo leo, sio hiari yetu. Basi tusubiri katiba itawaondoa wakati utakapofika. Naam. Vipi kuhusu 10% ambazo zinazungumziwa ziko upande wa Simba? Yaani kwamba kuna baadhi ya viongozi wana wachezaji wao ndani ya Simba na ndio inapelekea performance ya wachezaji mmoja mmoja kushuka, kama watataka wao ishuke ama ipande. Hizi taarifa ziko vipi, na kama zipo inabidi tufanye nini ili Simba irudi kwenye hali yake? Inawezekana ile jambo likawa la kuchekesha kwa sababu saizi timu haiko kwa friends of Simba. Hamna mtu yote anaruhusiwa kumiliki mchezaji. Mchezaji wa mwisho binafsi Simba aliletwa na magoli. Alikuwa Kratos Chota Chama kutoka Power Dynamo. Amekosa mishahara 4, magoli akamlipa akamleta, na baada yake mchezaji alipoperform akaambiwa sio mali yako. Umenielewa? Sasa hizi timu iko chini ya Mohamed Dewji. Hizi nyimbo unaona zinatengenezwa, nizungumze hekaya moja ya Shaban Robert. Hii hekaya nadhani inaweza nikafahamika. Shaban Robert kwenye hekaya yake moja anasema kuna mti ulipaza sauti, jamani tunakufa. Miti mengine ikasikia kilio hiki cha kilio gani? Ule mtu ukaulizwa umeona nini, asema nimemuona binadamu anashoka anakuja kutukata. Hebu nisikilize vizuri. Anachoka anatukata, mti mkubwa mkongwe ambaye unajua tabia, ukasema mwanadamu ana tabia kuumwa na tumbo, inawezekana anakuja kuchimba mizizi akajitibu kwa sababu si ni tiba kwa mwanadamu. Ila mchunguze mwanadamu kamshika mwenzetu. Mwenzao ni nani? Kwenye shoka inakaaga nini mnaita mpini? Mpini ni mti. Akamwambia ndio kamshika mwenzetu, miti kasema tumeisha sasa. Yaani kama mwenzetu kakanganiwa, si yote tunakwenda chini. Maana yake jamii yoyote ile ukichukua mmoja wao kamtengeneza kuwa upande wako, ni hatari kubwa. 10% katika sehemu ambayo inaishi kwa 100% ni Jangwani. Hasa pokea hii kama ulikuwa ujui. Sasa hizi Faisal Salim kwa kawaida ya Mpemba huwa hawezi kushika nyama nguruwe hata kwa bunduki. Lakini Faisal hizi ukimtajia Yanga na nguruwe anaweza akala nguruwe. Umenielewa? Kama una uwezo ukamfuate wale kina Shishimbi, sijui kama ndio, kama una uwezo ukawafuate kina Dijuma waulize hawana hamu ya kuiona klabu ya Yanga. Kwa sababu klabu ya Yanga mara hii imeweka kiongozi maskini kuwahi kutokea kwenye miaka 20 ndio namba 1 alikuwa yeye. Mimi na wewe tunapozungumza hapa anasema trailer 4 10%. Yaani huwezi kuweka mkataba wa Yanga kama ukumpa engineer hela yake. Ndio tunaambiwa tuige kwenye 10% kwa sababu kwanza hawana mfumo
Pili, hawana katiba. Utanisaidia kama wanayo, tutakwenda tukitaalam. Jambo la tatu ni timu ambayo mtu mmoja anaiongoza katika milengo miwili tofauti, yeye anaamua afanye kitu gani. Sasa huku kweli 10% ipo, Simba hakuna 10%. Isipokuwa Simba hii unayoiona leo imesajiliwa na mwalimu aliyeondoka. Unapataje 10% timu iliyosajiliwa na mwalimu? Hakuna mtu ana mchezaji Simba. Isipokuwa ni lazima uitengeneze hivi Simba ionekane kuwa dhaifu ili umnyanyue. Mtu mwingine mlemavu anapewa miguu ili afanane na mtu mwenye miguu. Yaani Yanga ni kama mlemavu. Samanini katika hili mnayenisikiliza. Analazimishwa kupewa miguu afanane na mtu mwenye miguu. Tatizo la miguu bandia huwa inanoki, ndo shaka yangu. Tafika muda itanoki tu, ni swala la wakati. Shakespeare, mimi sifahamu vizuri Kiingereza, anasema time will tell. Muda huwa unasema. Basi tusubiri muda useme. Shukrani sana. Asante sana bwana.